33 kilometers in 33 days. Now you, Pabeta Wakiaoni, Nakiaoni Choki, Abekiao King, Kasoko Kangi get a Wakiaoni. We kill a woman like a boy, you won't dare take a tree. When thou get the Ababet of Adi, Okalong, give it our Kiaon. You may talk, I mean, you can You can't go in. Mukamba wa getui na mukamba wa makuweni. Kangonyozo, rasionza ni asia. Awe kuhuzi ilobindu ingwa kibu. Ike na mambe yokuula nyaye. Kibu kie mwana hacha angilini wethe achumeta ba. Kibu kie cha angilini kethe achumeta ba cha avi. Ilobi wikila ba the Athi River wethe aona kibu. Nika hii nibyo. Lakini nuka wana kibu kie. Kibu kie kinge betroi. Ilawe wea Francis Mwangani. ODG wa masaku. Asia usio wathi wendo thambu ngiline no nyuma aba ngiline kiwucha ngiline kiwucha athi changiline na kima na gamba no manza ne se kundu mu yithe ayu usi wathi we ba ona pipe ya we ba be kama na kaya yithe abe mu we meet na be ongu za ima we jono we meet ya u landa i meet ba ya ye kundi ay amero no kusio kuwo buna kuwa mbenu we meet. Lakini kiwe the aki changiline. Kiwe changiline. Kiwe changiline. Kiwe changiline ni chau. Kiwe changiline. Kiwe ni changiline. Adi na kiwe changiline. Kamana? Kamana? Weta wata. Yeah? Weta ya maguruka na weka adi. Iya ningu. Iya ningu. Akamba tuizini yaku hati mauta petu hiyo ni chao nene mauti hiki ugini choki imana anduku na hiku uli ya hiki uki kingi mitroi ya chukita we kamana maji ya kuki uki ingili neneke ayo ni chao makenga andu. I'm going to go to the house.
Kiki, nicho chow. Kiki, nicho chow. Kibu changilin.